Kuna huyu jamaa mnamuona TikTok anajiita Kaluma Boy. Oh, right. Tamu sana hiyo. Tamu sana. Kwa hivyo kijana umeona vile amekuwa akisambaza habari pale TikTok kila mahali. Kila mtu sasa anajua nani ni Kaluma Boy. Sasa ambaye alikuwa amesambaza habari ambayo kana kwamba babake alikuwa mgonjwa for so long. Sasa baba alikuwa amechapwa na stroke mgonjwa wa stroke pale. Unamuona vile hata yuatembea yule amelemewa kabisa. Kwa hivyo yule jamaa babake after amekuwa mgonjwa, yule jamaa aliingia kwa mtandao ajaribu kutafuta msaada kwa Wakenya. Sasa ilikuwa date 28, ilikuwa juzi. Sasa Wakenya walijikusanya pamoja wasaidie yule kijana na babake. Watu unasemekana watu walitafuta, yani pesa zenye zilitolewa kwa hiyo function zilikuwa 3 million plus. Na hii ni Wakenya. Na Wakenya wanasema kana kwamba katika zile 3 millions hakuna politician hata mmoja alitoa shilingi hata moja. Ukiona kwa hiyo event vile ilikuwa inaendelea na kuhappen, unaona mamake Kaluma akiongea pale mbele na au mabrothers wake wakisema kana kwamba wao wanafurahia na Wakenya. Ijapokuwa watu wanasema Wakenya wasaidii, lakini ndio siku watu waliona maajabu yakitendeka. And I kind of loved what was happening the Kaluma situation because it brings it puts out another picture out there that Kenyans can truly stand together when they are needed, because ukiangalia situation yenye Kaluma Boy alikuwa anapitia na babake pale, yeye ndo ana put more effort kuhakikisha kwamba babake anapata mahitaji yake pale nini. Unamwona katika video zake pale vile kwenye mitandao ya TikTok, unamwona anakwenda kuchuma chai, majani chai pale vile ndo apate japo kidogo ili apate kidogo kupata riziki, ili mzazi apate kidogo madawa nini. And then this moved Kenyans. You see? Na Wakenya wakajitokeza kwa nambari kubwa sana. And it is even better because no politician was involved. Kabisa. You see? Now there is where things started. Kabisa. Now I will take it more further to whatever was happening with Kaluma. Now Kenyans, specifically Gen Zs, wameamua kwamba watakusanya pesa kadri ya uwezo wao ili waweze kujenga hospitali. Hospitali hiyo wanasema kwamba they do not need any government assistance. Sijui wazo lako ni lipi. Wanasema kwamba hii hospitali itakuwa inashughulikia chronic diseases that are always disturbing Kenyans, because they are diseases zenye kushughulikia inagharimu pesa nyingi. Tukizungumzia kitu kama cancer, tukizungumzia magonjwa kama TB, japokuwa wanasema TB madawa yako pale vile. And then like wanasema hii hospitali itakuwa ni strictly the civilians. And emergencies wanasema kwamba watahakikisha kwamba madawa yapo, watahakikisha kwamba madaktari wapo wanapatikaniwa, and everything is going to be courtesy of Gen Z. Sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na this particular move. Je, vinawezekana ama haviwezekani? Over to you, Sylvia. Mimi naona inawezekana kwa sababu one thing I like about Kenyans, sisi wa Kenya, tukiamua kusimama na mtu, we do it. We definitely do it. So it's possible. The fact that wajiorganize vizuri, tujiorganize vizuri sisi kama Gen Z, a plan should be made, because it's good to do things with order. It's possible. It is very possible. As long as we have the same mindset to agree, tunafanya hii, we're going to build that hospital, it shall be done with proper planning and unity. All right. It's possible. It is very possible. That is Sylvia Muhati for you. Aya, twende nalo dadangu pale, sijui unasemaje kuhusiana na hili wazo, kwa sababu ni wazo ambalo lazima tujadiliane, tuangalie mbivu na mbichi kwa jinsi gani kama inawezekana, na kama wewe pia unaona wazo hilo ni jinsi gani pia tunaweza kuifanya ili wazo likawa reality, because it is something good that they are talking about. Kwa hivyo kulingana na mimi naona hile jambo linawezekana. Sana sana kwa sisi Gen Z. Tukiamua jambo lazima litendeke. Like I can say like now Gen Zs are taking over everything, like ndo wanaongoza kila kitu. So mimi naona ile jambo ambalo wameanza litawezekana. So long as tuko na plan,
na tunafuatilia chochote chenye tunataka kufanya. Ile hospitali tukishajenga itasaidia watu wengi. Wamesema like hospitali wakishajenga like they don't need anything, ama mtu akikuja pale tunawaitisha pesa hizi ndio huyo mtu asaidike. Hiki kitu like watu wakikuja pamoja vile tu wamekuja pamoja wakasaidia Kaluma Boy, everything will be possible. Yeah. The man of the ones and twos, sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na hili swala la kwamba Gen Z kupitia kwenye mtandao ya TikTok hapo ndo mazungumzo haya yalikuwa yanasemekana kwamba they are planning to mobilize resources and build one big ultra modern hospital equip it with all necessities, employ nurses, specialists, these are doctors for cancer, heart problems, and treating Kenyan patients for free. Inawezekana, lakini mimi nina maswali. Hiyo pesa nitapewa. You know, these are the questions that we have. That's why at first nilisema there should be a plan. First and foremost, you can't do anything if you're not you haven't planned for it. You can't work without a plan. Ndio maana naweza kusema tukikuwa na plan and we stick by the plan, it can be possible. Alright, namuona hapa kijana wangu hapa hivi anakwenda kwa jina Simon Sefa, somo yangu huyo. Anasema kwamba penye nia pana njia. Right, penye nia ama kweli pana njia. You're listening to Blue Radio, bringing the vibe.